kukaanga, kula kwanza. Nakwambia, ukitoroka wewe mume wako, tunakutafutia mboga na nini? Sweet banana. Mwambie, sweet banana. Hapo wenyewe nakulika mama, upo. Nifanya haraka haraka halu halu mama, utoroke huko. Mwanaume anajua kumbeba chani kwambia. Kitoroka hapo. Mwanaume bonge la mwanaume. Amepiga gym na kwambia. Antafuta malile safi mama na vile na kuona. Aha, umeweza, umetosha mboga na kwambia. Ronadi. Sawa. Siku gani tukubu kuchata mziku? Leo kazi tunaenda kuchapa au sio? Mhm. Sawa.